kosa la Musa kumuoa Ethiopia kwetu leo ni neno la Mungu. Ni Yesu akituoa sisi. Vipi Musa singeoa Ethiopia? Kosa la nabii huwa ni neno la Mungu. Tofauti ya huduma zetu na Branham. Branham hata maoni yake ni neno. Hata wishes zake na desire zake ni neno. Mapungufu yake yote ni neno. Hata akisema hili sio Bwana, hili ni mimi Branham, nichukue. Huwa nabii yeye na mke wake na watoto huwa ni ishara ya wakati. Yeye na familia yake huwa ni neno la Mungu. Yote ndivyo nabii anakuaga. Umeshaona? Usimlaumu Joseph chochote. Usimlaumu Rebecca chochote. Usimlaumu Sara chochote. Wala Bilipo chochote. Usilaumu chochote. Ukisikia mtu analaumu, wewe tulia.